Shalom. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Life Changes. Siku ya leo nataka nikupatie siri ya kutajirika katika Mungu. Siri ya kutajirika katika Mungu. Kwa nini katika Mungu? Ni kwa sababu neno la Mungu limeandikwa utajiri wa kimungu hauna majuto. Manake Mungu anapokupatia utajiri, utajiri hauna majuto. Yaani hautojutia, kwa sababu kuna wengine wamepata utajiri kwa namna mbalimbali zimepelekea wanaishi maisha ya kutokuwa na amani, hawana amani kabisa. Hawana furaha, wana mateso mengi, wamepewa masharti ambayo si rafiki, masharti ambayo yanawakosesha amani. Wanajuta kwa nini waliingia huko. Na kutoka wanashindwa kutoka. Lakini sasa hii ni njia na siri ya kuweza kuwa tajiri katika Mungu. Tutaongozwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Neno la Bwana limeandikwa: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sikiliza. Mungu aliweka agano, moja agano kubwa ambalo Mungu ameweka na wazee wetu wa kwanza, Ibrahim, ni agano la utajiri. Ndio maana Mungu anasema hapa tumkumbuke yeye Bwana Mungu anayetupatia nguvu ya kupata utajiri. Kwa utajiri ni katika kutimiza agano la Mungu. Ili agano la Mungu litimilike, lazima watu wake sisi, mimi na wewe, tuweze kuwa matajiri. Kwa Mungu hakupatii utajiri, bali anakupatia nguvu ya kupata huo utajiri. Kwa hiyo nguvu hiyo utajiri inaambatana na nini? Au kuna namna ambazo katika hizo ukizipata, hiyo nguvu ya utajiri inafanya kazi na huo utajiri utauona katika macho yako kwa nyama. Njia ya kwanza, Mungu anakupatia wazo au mawazo, idea ya kutajirika. Ndio maana Mungu anasema afikiriavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unakuwa vile unavyokuwa kwa sababu ya fikra zako. Kwa hiyo manake Mungu anapoachilia nguvu ya utajiri, manake anaanza kukupatia mawazo. Kuna mawazo ambayo ukiyafanyia kazi unaanza kuona matokeo, unaanza kuona tija ya kiuchumi katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, njia ya kwanza ni wazo au idea. Jambo la pili ni watu. Mungu anakuinulia watu. Hapa duniani kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao watakufaidisha, kuna watu wa hasara, na kuna watu ambao wataangamiza au kuua ndoto yako au wazo la utajiri ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo uhitaji yule wa kukukwamisha au kukuchelewesha, wala uhitaji yule wa kuua hatima yako au ile nguvu au lile wazo la utajiri ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu limeandikwa katika Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Atakuinulia watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ninakutamkia kinabii katika jina la Yesu Kristo na kwa sadaka ya damu yake ya msalaba, ya kwamba Bwana achilie nguvu ya utajiri kwako, akupatie wazo. Roho Mtakatifu akusaidie katika fikra zako, abadilishe fikra zako kutoka katika mtazamo wa vitu vidogo vidogo, aike mtazamo wa mambo makubwa na yaliyo chanya ambayo Mungu ndio anatazamia. Kwa maana Mungu wetu ni mkubwa, lazima ajidhihirishe katika kufanya mambo makubwa kupitia sisi watoto wake ambao ametumba kwa sura na kwa mfano wake. Haleluya. Kwa hiyo jambo la pili nimesema Mungu anakupatia, anakuinulia watu wa faida. Kwa hao watu ni watu wa mataifa mbalimbali, hata zaidi ya taifa lako, lakini pia ni kabila au wanakuwa ni makabila pia. Kwa hiyo natamka kabila au makabila sahihi ya watu kwa ajili ya maisha yako na watu kwa ajili yako, Mungu akafanikishe katika njia zako. Jambo lingine ni kutumia nguvu ya kafara ya damu ya Yesu au sadaka ya damu ya Yesu ya msalaba inenayo mema. Biblia imeandikwa katika Waebrania 12:24 kwamba tumefika kwa Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi katika agano jipya, na damu yake ya kunyunyizo au damu yake iliyomwagika msalabani inanena mambo mema. Yaani inatamka mambo mema mazuri, inatamka utajiri. Nami nakutabiria kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema,
Mungu akupatie nguvu ya utajiri. Damu ya Yesu ya Calvary ikanene nguvu ya utajiri. Na huo utajiri Mungu alinde chochote ambacho unaanzisha. Mungu akikuze, Mungu akiongeze, Mungu akitanue, ukamiliki na kutawala kwa utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine wabarikiwe na ujumbe huu mzito wa siri ya kupata utajiri au ya kutajirika katika jina la Yesu Kristo.